Kristo. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kama tulivyosema katika utangulizi, tunamshukuru Mungu baada ya mkesha na members wa Sacred Heart. Tunatoa heshima kwa Mungu kupitia kwa maombezi ya Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa kanisa, mama wetu. Na tunaendelea kushukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha mwezi huu wa 5, ambapo pia huwa tunatoa heshima ya kipekee kwa Mama Maria kupitia kwa sala za Rozari Takatifu. Jana tulikuwa na sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa wafanyikazi, na leo tunamheshimu Mungu kupitia kwa maombezi ya Mama Maria. Na tukizungumziwa na masomo ya leo, ikiwa bado ni sikukuu ya Mtakatifu Atanasi, tunahimizwa tuweze kufungua macho, nyoyo zetu, mawazo yetu, ili tuweze kumshuhudia na kumwona Kristo. Yeye mwenyewe tuangazie na mwanga wake kama Kristo mfufuka, na tuendelee kumwamini katika kazi zetu na imani yetu ya kila siku. Katika Injili ya leo anasema waziwazi kwamba yeyote ambaye anamwamini Kristo na amemuona Baba. Na huwa tunaona Kristo kupitia kwa maisha yetu ya Kikristo katika jumuiya zetu, kati ya Wakristo wenzetu. Tunamuona na kumsikiza kwa neno lililo hai. Tunamuona akija kwetu kupitia Ekaristi Takatifu, na anatutumia Roho Mtakatifu ili tuweze kumfahamu anapokuja kati yetu. Yesu hayuko mbali nasi, ametukaribia tukimuona kwa macho ya imani, na anatukumbusha yeyote ambaye amemuona ameona Baba. Tukumbuke Kristo is our firstborn, na kama wanavyosema, like the Father, like the Son, like the Son, like the Father. Kwa hivyo tukimkaribia Kristo na kumwenzi, tutakuwa pia tumekaribia Baba kwa njia ya kipekee. Na huwa anatuhakikishia wanapokusanyika 2 au 3 tukiwa na imani, mahitaji yetu anayafanya yamfikie Mungu. Tuna Sacred Heart members here, na tumekuwa tukiheshimu moyo wa Yesu. Tunapoheshimu moyo wa Yesu, tunatafuta upendo wa Baba kupitia kwa Kristo. Na katika sala zetu na imani yetu, tunataka kuiga mifano ya Kristo ambaye ni Kristo wa huruma, anapenda watu wote, alifungua roho yake, akamwaga damu na maji ili sote tupate kutakaswa na tupate wokovu. Kuna kijana mmoja mdogo tu aliuliza babu yake, ni wa Kristo, ninaweza ona Mungu vipi vizuri? Yule babu akapeleka yule kijana kwenye bawa la maji, a spring, a well, na akamuonyesha kule ndani. Ukitazama maji, mtu huwa anaona maji hayo yanakaa kama kioo, na ukitazama vizuri utaona picha ama sura yako pia iko kwenye hayo maji. So huyu babu akasema,
wakati utakapoona Mungu katika sura yako, a reflection of God in your life, utamfahamu Mungu. Alafu akaendelea kusema kazi anazofanya Kristo ni kazi za Mungu mwenyewe. Kristo, tukumbuke, alitembelea wagonjwa, aliwasamehe watu dhambi zao, aliwaongezea watu matumaini. Tukiendeleza hizi kazi, kusameheana, kuomba msamaha, kuomba na wagonjwa, kuwatuliza watu ambao wanahuzunika, wengine wako na stress, hizi ni kazi za Kristo tunaendeleza. Na katika kazi hizo Mungu anaonekana. Kwenye somo la kwanza kutoka kwa Matendo ya Mitume, tunasikia kwamba mitume wanaendelea kuteseka kwa ajili ya Kristo mfufuka, wanakataliwa, wanapigwa, lakini hawakuona hili kuwa ni jambo la kuzuia kueneza Injili. Waliendelea kwingine, wakaenda mpaka Antiokia, wakifahamu kwamba Injili lazima iende mbele na ifikie watu wa mataifa yote. Sisi tunapopata upinzani, rejection, tunafaa kuendeleza hata kwingineko ili Injili iende mbele. Haya ambayo tunakiri leo kwamba kwenye moyo wa Yesu kuna upendo, Maria ni mama yetu, anatembea nasi, Injili kama hizi lazima zienee kupitia kwetu. Tuna mfano wa Mtakatifu Atanasi ambaye alipigana vizuri dhidi ya Arianism, wale ambao hawakuwa naamini Kristo ni Mungu. Kuna kati ya maaskofu walikuwa wamesukumwa, wakafungiwa, ikiwemo pia huyu Atanasi. Wengine wakaogopa, Atanasi mwenyewe hakuogopa. Aliendelea kusimama na ukweli kwamba Kristo ni Bwana, na hiyo ndio habari ama ujumbe tuko nao mpaka sasa hivi. Hata sisi tuombe neema kama hiyo ya Mtakatifu Atanasi. Tusimame kila wakati na ukweli, kusimama na jina la Kristo ambaye alinyenyekea na akatuokoa ili tuendeleze hizo kazi zake za kuokoa ulimwengu. Na kama tulivyosema tena, tuna bahati tumefikia Jumamosi hii ya kwanza ya mwezi huu kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria. Ni mfano mzuri wa kumuona Mungu na kumwamini, kumfahamu. Yeye alipofahamu Mungu hakutenda mengi, hakunena sana, lakini in silence aliendelea kuomba na kumfuasa Kristo na hakumwacha. Hata sisi tukiwa na hizo neema ambazo alijaliwa Bikira Maria, tuendelee kumwamini Mungu, tusikue kama Filipo ambaye anaendelea kuuliza Mungu ni nani, na ili hali wako na Kristo ambaye anamwakilisha Mungu. Mwisho katika Injili, hawa mitume wanaambiwa watafanya mambo mengine mengi na ya nguvu. Hata sisi ambao tumekabidhiwa haya majukumu ya kueneza Injili, tusimame na ukweli kama Atanasi, kwa maombezi ya Mama Maria, tusirudi nyuma, tuendelee kwa mawazo yetu, kwa maisha yetu, kwa maneno yetu, katika mazingira yetu kueneza wema wa Bwana. Hizi sala ambazo tunafanya hasa kitu kama kesha ni kutafuta tu kuona Kristo, kutumia uwepo wetu na vipaji vyetu
ili tuendelee kusimama na ukweli na kuhubiri Kristo. Basi tuombe katika nyoyo zetu tuweze kujazwa na neema, tuende katika ulimwengu mzima tukiangaziwa na huu mwanga wa Kristo mfufuka, tufukuze kila aina ya uovu na giza. Tuendelee kuwa waaminifu kama mama yetu Bikira Maria, tukiwaza juu ya mafumbo haya ya imani, na mwisho tutaweza kueneza mema ya Mungu katika miisho yote ya dunia na kuhakikisha tumeokoka na wenzetu pia wamemuona Mungu. Kwa neema za Mungu haya yote yaweza kutendeka na kuonekana. Bwana awe nanyi.